warahmatullahi wabarakatuh. Wenye kasama karimu wako kwa kila mahala katika duniani, hupendo na hukasolo khalitu la chimini wala kichirangaloni barnami kimpia i ifanyiza karkanti ya Mombasa jisami na Omar Sharif Mukhtar waririn uko Mombasa huko kile Mombasa ka kazi chiyo na chile Mombasa ka harusi inshallah chidir kambene na watu wazito leo hapa uko lela atihe na ivikana tambie na Amina na aye suyu tambie inshallah lugha zitakuwa ni mbili inshallah mujiri spenda inkaso ni mwanamke wetu waamini lakini zazila Mombasa hakodi chimini na iwa haba haba lakini ta adie mita kubarata katika TV bara na hurangala jisai kubarata lugha ilo la chimini inshallah barami chi isa chira sula kanza resi itu amba maana maswali kumuza lela mbe sta mazo ndie lela lela igema katika TV bara na rangala screen ni gemele Omar Sharif na kushukuru nto kubabe ne gesheze apa katika TV bara kunuza resi mimi niko tayari nuza resi Eje nakuza lela TV parawe tangu ifungila faida yae kwa mezo watu waamini niyo. Wallahi tangu ifungila TV parawe masha Allah watu waamini wote watirehamu na gamu kuna na kulangalo na sulakenda kake muyini. Kuna na kulangalo na sulakenda kake muyini. Nini ifanyizo? Niyo TV parawe maana jisawe na kulangalo awali mini iwariko dibidi kila mtu niyae ichivundika chada ah. Sina sulak na muhimi tu taku mundu kahatu muhimi lakini yo jisau di bidik na mundu kundi sheni lakini isa masha Allah tabarak Allah kangu maane ifungila tivi barave watu wote ibaingira hamu na gamu wana kavazima na wazera wote ibaingira hamu na gamu kwa wana kadamini kuna ngala muhimi wao na kutosha kwa tivi barave maane tangu ifungila watu ibaingira hima sabe hadiyo kenda kwa ngala barave na isa hormari ya shishio jisa maane nadhafa nti zinafanywa ukuje na jisa watu jisa wale kwa awanwa wenye kwa magodoro na wenye kwa pesa nini TV barawe shie kazi mku hal izo nazo rangalile vene katika televizio na kuona nazo mafaa izote rangalile masha Allah zote maanae ma recruitment ya hawa tomero zombo izo zote za kpelelowa za ije mabadili zigari za mkono zote masha Allah tabarak Allah watu nu mui we nadhifa na wote maanae wasimeme vake kababli vana kabazima wasimeme kwa wana kwenye kazi hiyo na alnadhafa jisawa wahadiru alnadhafa mina al-iman kuna na kuwana na kuhada masha Allah pesa zitu zinakena maala sura sadaqatul jariya kila nakhtumu lela atikh nabe ni mtu maana yake sizi ufanyo ni kama masuuli uko London katike apa je ni kuene maana gargari nyingi zao ufanyo na harakati nyingi zao ufanyo saidu watu hal naslo ku ambirani wake wako London katrafu ya msaada uyu wana wake na wake bako London madama isa ndio wakati wa saidana noa naslo ku kumeza message gani nao inshallah naslo ku ambira watu wa watu wetu waamini wote wake na wabli vana kama zima chondokeni tusaidane mwili wetu mwili husaidane na neve tusaidane na isa tunakuoka kama mwanamke wetu Amina ni mwanamke wetu waamini lakini zazila Mombasa huko huko chimini na iwa nakutia kwa kugafa adie na sulu kubarata zaidi chimini katika TV para wa kurangala para na michizo tu warangalo na isa nako china mbadilishi zaya pa kwenda kwa lugha la Kiswahili karibu katika TV barawe Amina sisi yetu asante assalamualaikum Waalaikumsalam. TV Prawe naangalia vizuri nafikiri unaona TV Prawe una watch sio? Naangalia. Sasa unaona ina faida gani hiyo TV Prawe? Nzuri ina faida. Vijana wampata faida ile wampata ilmu tuna sisi tunaona barawa iko amani sasa. Inatuvutia kwenda kutembea. Na maneno mazuri Lela amesema na mimi nakubaliana naye hiyo yote ni mazuri. Sasa na wewe pia maanake ni kama damu yetu maanake wa barawa. Sasa utaki kwenda barawa na wewe kule kwa uzuri kule barawa kuangalia. Sawa. Hebu sema kachimbini kidogo. Safari ni hatua. Hebu kusura inshallah. Okay, sasa wako ameza mucheza bayaza wote wako. Mashaallah, mashaallah. Na sulani sasa nikuulize kitu kimoja. Ushawahi kufika barawe? Mara ngapi? Mara moja. Sasa nataka kama wewe ushawahi kufika barawe na uko huko, nataka kilima mbili tatu hivyo zungumza kibarawe pe salamu watu wamili. Hai. Assalamu alaikum, mimi mwana wenu Amina. Inshallah takunana kwa furaha. I will visit inshallah, yeah. Yeah, thank you very much. Even that is a good for them as well. Here, isn't it? Keep it up. You're doing a very good job. Yeah. And we wish you all the best.
thank you very much. Naondi amina. Alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wa TV Bara Umar Sharif. Waxana joognaa Mombasa. Inshaallah wili waxaan ku dhex jirnaa yaani wareysiga farxadda lehed ee arooska ee xagal uu qabtay maanta ee magaalada Mombasa. Halkaan waxaan la joogaa nin caan ah. Jerry. Sir French. Ah. Aweso magacaaga u sheeg dadka ku maqlaan iyo ku maala ku magacdeena waa leeyahay u maleeyna. Waxaan rabnaa inaad magacaaga u sheegtid dadka iyo dareenkaaga aad ma aragtay ee shacabka dhan meel ku sa laga daaban waya. TV Bara waa daawata mayno. Naam. Maasha Allah haye. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaaga waxa la weesno. Waxaan kula taamartay dab maasha Allah. Masha Allah marka arooskaana imaaday aroos fiican oo nikaah ma ah Masha Allah aad iyo aad aan u maanay Masha Allah Ilaaha barakee insha Allah Masha Allah khair ayaan rajeyna insha Allah marka insha Allah raxmad dad caalam tan leey ka saab Masha Allah magac raxisna mood magac xaal yang wataan Masha Allah oo caalam ka dhan leey ka saab TV Bara maxaad u sheegay leey TV hor u saalan leey Masha Allah wax fiican aan kaanteen Masha Allah khairan rajeyna insha Allah salaam ilaahay oo wax la wal u daawan oo yaa meel Masha Allah khiyatna salaama hal hal soo koob kiri dhamaan ta insha Allah taala insha Allah aad iyo aad ayaad ku mahadsantahay adigana ma marka ku soo dhaw marka TV ga faraano ku soo dhaw insha Allah anaga waxa raxsanahay ma tan ka tan arna insha Allah ina ma qon insha Allah insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh wa ambi inayo insha Allah ni mushiitu wa ambi inayo insha Allah wa taqassa wa antuna takicha ambi maana TV barawe tangu ifungila ta isa faida yae wale tilelo wa tamini niyo maana sabe na kuno nawe ka fikra wallahi TV Bara wa ambe ina wa tumara ina ya nurene jilane munya abeyo TV tangu ya ziza ese faida ningi ina kuna noa ina kuna amini maana jisao ilai jawabo kila chinko na kuruko kasoko maana isa jiri wantu wingi maskini isa jiro wantu maana tawana utawari maana ta kulene lino chiwoa maana hari yao jisa wana kuisho life yao lino chiwoa isa wana kuonekano wana kwato karme maana ka wantu yitu ba tambire ka wantu wako Kenya na wantu wako Ibanyani ba na kwato karme saidoa isa nasula kwa ambirani wantu wa mini wengine wako kakila mahala baadi ya kode zawe kode hiru kwa wa isa ipadrishie wa auje watu maana maskini wapeta saidoa nini ifungushie mirango wantu wanazupesa amba wantu maana ukadiro maana kutumura chinto sila kwa ambirani duniani na wantu awo wallahi wantu yitu wa mini mahala wa nukuna ratuba al shafu sharafu wa makrib tambire muntu chumsaida wake mujitu na msaida muntu chumsaida maskini na mujitu maana msaida isma muntu wantu yitu mujitu wapewa nafasi wako maana duniani zimaye inawe Amerika inawe London inawe Kenya wantu abumu wana utawari ukandiru msaida maskini tambire ukandiru msaida muntu wawono kwa saida mani barabara isa chila kambiani maana TV barawe takingia maana takunua duniani nzima ya kila mahala maana wantu wako amini watakuona nasilo kumpanani salamu insha Allah wala inu kapa salamu isma wantu amini maunuratu dunia nzima ya mahala wako wala rivitu al-mashrik wal-maghrib maana dunia nzima ya wantu wito amini na wantu islamu wote kwa salimu na msalima maana muna Umari al-Barawi Umari Haji Munye al-Barawi ndi mino kusalimu mpulo nureni jilani munye abeyo na watu wengine wote wazaa waziri watu wana kuniwomi bana watu wana isiba wote na kwa pasaramu shukran jazina ku isa wako wabjana witu wanaiwikano wa mini shauta kina ambira maina yao na wata kutumua rai chalasulakiwa maana rai ya TV Barawi tangu ya nzizo wefaide iresiro ata isa na jisa hormar mini jisa ibadrishiro yote takibisha wantu kila mtu tatuma inaye wan wabili wako apa insha Allah tamuza ustaz kanra ino ambia wantu mini assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh be salamu iya min to mero masha Allah TV bayara tayari bai na chambura TV barawa kwa maana salamu ya min to mero tu inakenda international inakendo wantu wantamini wako duniani nzima lero wanakumvona mbele hizi barawa jayo ni faida bali sio sio isame humnombea dua TV Barawa na inenze tu kazi yaishi sio ni kazi sura ifanyize si wataamini kuonoa kila dunia ifanyize kwa pasalamu wa
warari witu wenza witu na iwa habumoi tangu chila ziro mini ni miaka 40 basi tena chingie Kenya nase chingiro wengine waingia Amerika wengine waingia London iyo lugha la chimini linakubadilika basi linakenda lugha la chimbala zilinakendo furahire belhasiri TV barawa ni chintu maana shikumbushi zosi mikuona mini karaka TV barawa na mimi ni chuono mini sana kuona mini shungura na kuona mini malame zazila wallahi furaha zaidi akhi kuona TV barawa hii kazi ya shisho designer kwa Saido wantu na kwa Saido mbele wantu wantu itu wa mini mbele wa shishila garabu na TV barawa shukodwa bil hakika magodoro masukari mantende makuja wallahi mujitu na kusaila thawabu zo msura na wechi wa mujitu kutiremba wa disio bana wahya na kutira zaidi wa saidi ya akhi wantu itu wa mini chiko tayari kwa saida na asichi wa asichi na uwezo ya na asini wantu si chiko kitu chiko Kenya inaya matatu mbele mini muntu marufu na iwekana kwa wenu marufu muntu mane nzaziro ni Hassan Jesto Hassan Jesto chinenza chitao cha Sotu Rahma movie loa Jailani Hassani Bosiri Jesto. Mashallah, mashallah. Yo Jesto maana e inaweza ka Jesto. Ni inawawe bailiwela yo Hassani na Bosiri iliwela yo Jesto ndio iwero inawawe. Mashallah, mashallah. Kushukura Jailani maana e kodi za abi kodero kodi za hikma zote maana e na watu wote waamini watakuangala inshaallah na kushukura na isa nako uko karibu yo sharifu usonga apa songa sulakiwa raio tungu TV ya nziza ata isa faida ile sero na nawe ile ka Amerika sami na kutosho takutuma ina utoko ambira wa antu make kuangala jawabu isazo ziko kwa ibisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndimu lakum basalamu TV brawa nurbazi na ambilowa mimu kanta Amerika lakini si mashallah niko Mombasa Kenya kimenene na meza witu Omar Sharif wala lewitu mkula witu ha mashallah niko na Muna Jelani Hassan Bosi niko naye niko na menza hapa Nureni Jelani naye niko naye mashallah tabarakallah niko nubane kabadawi chijira kada mashallah kura hiyo sumaye doon tuino ha TV Brava mashallah horo usaha na kambiro maanae Omar ya TV Brava kula do na kudadata na chumari na kudadata Omar maanae wana kwa mina wana saidoa wana chini hizi kisa tina kuona saina kiendo maskini wo na ashtu kwa saida ka kila mara ka garabu ka akhiri ka mikono umari mbitu umari mbele china miwa chiko mahala moe maana tifu barawa ashtu kwa saida wana tuitu titi upenda si maashu chizazira mini chizazira umari chishita haja chiko tayari si nambia so wana tuitu wa mini titu lazima sikuruta tayari kenda kuona titu kuona inshallah mujiri shpenda kwa salamu ntuino wana tamini ndimi kwa salamu nurbazi Amilo inaya, mashallah tabarakallah igemani sio tena from America. From America. Nampanani salamu maani karka TV brava chani si impero na sura kumpanani salamu. Yeah. Wallahi mi waamini mi wobo uko mini. Mini mbele uko ni yaya hawa tu uko mini. Karka familia yaka na chwa wako wengine tena maina yao sina kukumbuka. Nao wanasamehe ni familia yaka. Mashallah. Na kwa salimira ndimi Jailani Hassan Bosiri familia yako mujitu nafanya ikuu mahalao yiko mujitu nao na wagargara sio kwa ambiran maana ya watu wa TV na kufanya kazi kana Omar Sharifu na wengine wao kwa mini na wengine wao bila mimi humgargara nto muntu ondoshero aziro munra i asiro ya chintu ichi wa dwa TV barawa maana ni muntu nazo akhiri na hikma na sulu walaliwe na sulu kwa morali kwa saida na ekiwo wa duniani kwa umari na afanye hizo chintu sio mashallah isa naichi na umoro muhtari lazima kumpa garabu ndio nao yumini kwa ni mini wako wataamini ndio isa yo wataamini santa wako lakini isa chua walazi tutakujaribu chua sina hapo jirudire wanaamini alhamdulillah alhamdulillah shukran Jailani na isa nako sharifu nawe na panani salamu na shukrani na mtumola watu gani na kwa komezo maana shukrani mashallah tabarakallah ndimi kwa salamu tena nurbazi na kwa salamu unta kaja za kumini Sheikh Jailani shake bare na yayaza na dadaza na ahli ya unta kumini na mama kwa Mombasa hapa inaambiwa bibi Muhammad Ibrahim wanto wino wana ahli wanto nko basalamu ya ayaza munazam kuraza wanto wino nko basalamu ndimi nurbazi lakadar jira khairi sahna imani
ina kuzido kila monta alhamdulillah chikaman na garab chikaman ene tiidu sasa kuwaka kurudan tiidu inshallah shukran shukran alhabaib wa bibinu bai tasa chimo karka barnami chi ya rai ya umma ama rai wantwamini katrafu ya tv itu parawe hormari ya kumero na isana ko chikuna mujana apa takishpama inao matatu na kutosha kuwa ndive itambie bwana harusi yuzi harusio ifanyiza apa na chino kubarikira inshallah na wantwamini wote mahala wako na kasa inshallah umzaziro JK lakini yemene itakuhadu inaya insha Allah. Alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ka inaya Abdul Qadir Muhammad Ali alaykum zilo Abdul Qadir JK mashallah qura khodo kan talawresi ka TV Barawi na TV Barawi she kazi kulu she shilo tangu chila zomini atakuona mini sa mashallah atakuona nga mini chila furaha atakuona nga na wazazi mini wazazi wato na furaha mashallah so na chamshukuru Umar Barawi dhali alifanyizo hii na zidi afanye distish furaha kuna nga mini inshallah inshallah na awe nafsiyo maana ye china uombera kila chintu maana ye kasitu kufurahi shove na ahaliyo ba inshallah isa nasula kuwa pasaramu watu gani karka TV imadama ni bana harusi waantu wote watakuona ka kila mahala wako duniani wallahi sadri kwa wote kama ina lakini kwa hapa wote wakuniwa na wote familia na kwa salamu assalamu alaykum shukran jazilan Abdul Qadir shukum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nuro walaalkay wa ku soo dhaw wa TV ga cusub TV Barawe waxa kala arwaan ku weediyo TV gan Barawe muddadan hadda bariixan oo xabad ku jiro meel kasto laga daabanoy oo ay bilaabeen macrada caawinaad ay Barawa amaarta ka geysan marka iyo dhanka caafimaadka maarka ayaa la bilaabay hadda ayaamahan dambe oo ay bilaabeen maarta inay qashinka aruuriyaan waa caafimaad waaye nadaafa nusul iimaan ay bilaabeen waxaas inay sameeyaan iyo waxyaalo badan hadda dhanka isbitaalada ay malaysay investmentiga sida sheekada adigu waxa loo baahanyahay iyaga inay ka caan reer Barawa xaal oo maalqabeen waa noo soo direen telefoon oo ay raaxdeen aan wax fiican aan bilaabdeen aga TV ga Barawa ma laga yaawa marka waqtigaana TV ga Barawa in loo baahan yahay in lagu kaco arrimahaas oo kale aad iyo aad sababtoo ah waxaa loogu baahan yahay dadkeena badanaan waxay joogaan adduunyada dhan ay ku faafsan yihiin so 102 men cannot take message kama taqana across ma geyn karayo so the only way of communication aan ku yeelan karno iyo wax dhacayo iyo si wax u socdaan oo aan ma taqana message keena ku gudbin karna across sida dadka dhan ay ku ogaadaan si wax u socdaan waa kaliya mediadan mediadan sababtoo ah markii la maqlo radio heblo baa jira ama TV heblo baa jira nin kasto ileen guriga hooyo wuxuu rabaa waxa ka dhacaya inuu ogaado thank you raba su'aasha ugu dambeeya inaan ku weydiiyo yacni Umar Al-Barawi oo ah ninkii milkiilaha ahaa ee maxalla TV Barawi maxaad u gaarsiin lahayd shaqaalihii meesha ay joogaan ama London ha noqdaan ama Barawi ama meel kasta ay joogaan shaqada ay qabteen maxaad u sheegi lahayd oo aniga ka mid ah Umar Al-Barawi iyo Umar Sharif runtii waxaan macnaha leeyahay horta congratulations thank you and sababtoo ah waxaad sameynaysaan wax history idin qosi doona oo ma taqaana dhaqdhaqaaqatan yar hadda insha allah biidni illah meel weyn ayay gaari doontaa dadaalna doona dadaal inaan la gaarin meel qof kasta uu og yahay inta aad isku daydeen horta aad sameyseen khair ilaahay idinka siiyo and I'm sure you will be mataqana bugo history waad gali doontaa adduunyada maxaa laga qaadaya adduunyada maanta haddaad joogto beri waa dhimanaysaa waxaad adduunyada socda waa ujeedaa mafahmuusa marka nin kasta ficilku sameeyo ama khayrku sameeyo ayay noqon doontaa wax laga sheekeeyo kii xumaan sameeyo xumaantiisa lamaba xusuusan doono laakiin haddaad samayso wax fiican oo dadkaaga iyo dalkaaga iyo diintaada u fiican waxay noqon doontaa wax oo mataqana oo laga sheekeeyo insha allah taasaan filayna aad iyo aad ku mahadsantahay waa TV Barawe oo maanta wareysi aan ka qaadan walaalkeena Nuur waxaana joognaa yacni maxalla xeebta Mombasa kusoo dhawaa mar kale insha allah mar kale.